Sasa unasikia? Aya mnafanya nini hapa nyinyi? Tunakula maisha London. Maisha London my friend. Tuliwaambia kwa somo. We are supposed to be the Red Bull. Red Bull. Watu likataa kusoma. Acha enjoy. Hey yo. Tuko like Elementaita Mountain Lodge. Mountain Lodge. Mountain Lodge. Munafanya nini? Sponsored by. Sponsored by. Red Bull. Red Bull. We are happy. We are happy today. We are happy. Sherehe, party after party. We make money. Life goes on. Thank you so much. Again. Money is everything. Zima yo simu. Is everything. Money is everything. Umesikia venye wamesema pesa ndio kila kitu. Mimi nakwambia pesa ndio kila kitu. Si unaona? Hey! Hey! Hapo nione. Nakwambia na pesa ni kila kitu. Finya hapo.